Kenyans, let us stop complaining why Kenya is not performing best in Budapest. Mambo imebadilika. Saa hii, kina Adrian Kibet awakimbii tena. Anacheza mpira. Omanyala, achezi mpira, anakimbia. Wanyonyi, achezi mpira, anakimbia. Let me say congratulations to Faith Kipyegon kwa sababu wametuletea gold. Saa hii kabila ambayo tungetegemea tuletee gold kwa mambo ya mbio ni Waturkana. Lakini unfortunately saa hii hata wana concentrate na mpira. Kwa hivyo, tuache kulalamika. Mambo bado.